wale waisraeli walipomaliza kuvuka wote, Mungu akamwambia Musa, inua mkono wako juu ya bahari. Akainua yale maji yakarudi kwa nguvu. Biblia inasema Mungu akawakukutisha. Baadaye nakwambia vizuri, tafsiri ya kukutisha ni kama vile kukumuta. Akawakukutisha Farao na jeshi lake na kila kitu katikati ya bahari. Wana wa Israeli wakavuka salama. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Salama, nisikilize niseme na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba unisikilize niseme na wewe jioni ya leo. Kuna mahali Mungu anataka atupeleke. Kuna mahali Mungu anataka atuvushe. Wapo. Wakati Mungu ana maono mazuri kwa ajili yako, shetani ana maono mabaya kwa ajili yako. Yupo. Sasa unisikilize niseme na wewe jioni ya leo. Bahari iligawanyika. Wana wa Israeli wakaingia. Farao akajaribu kuingia kwenye mapito yasiyokuwa ya kwake. Ninachotaka kukuambia ni nini? Wako watu watajaribu kupita kwenye mapito yanayokuhusu wewe. Watajaribu kukufuatilia. Nisikilize niseme na wewe. Kuna wachawi wanafuatilia nyendo za watu usiku na mchana. Ili kuhakikisha wametumaliza. Kuhakikisha wameturudisha nyuma. Na mimi nataka nitoe tangazo ndani ya mkutano na semina hii. Wachawi, naomba mnisikilize. Hamtatufuatilia tena. Mkijaribu kupita kwenye mapito yetu, mtakukutisha katikati ya bahari ya Shamu. Maana nasi watukomoze mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie. Nipeleke mahali pazuri kidogo.